inaweza hapo kwa garang hapo hapo tu chini yake hapo kwa nenia center hapo. Sasa unaona hizi hii shida sasa. Inabidi nipite hapa nisunguke mimi naenda hii hata mali mimi naenda na zina ziamba ingine. Watoto iko njiani mimi ndana naenda naenda. Sasa sijui mali mimi naenda. Mimi natoka tu data nikilala njiani ni sawa lakini Mungu serikali tu azisaidie sisi kabisa. 2028 mpaka sasa. Nimekaa hapo 2008 mpaka leo 2020 ndio naishi hapo. Hata nimechenga hata manyumba mingi amechoma, niko na duka hapo amechoma vitu mingi sana. Kijiji yako inaitwaje? Kila kitu hapo. Amechoma maduka yote. Hata duka ya Nehemia na ya jirani yangu amechoma mpaka mbeza nini kila kitu. Hata mahindi yenyewe hapo alikuwa ndani hapo. Amechoma. So, tumesema heri tuende hapa na hata ndatatu sijui tunaweza pika rumbe hapa. Tuangalie kama tunaweza pata mahali ya kulala. Tupate mbango ngine. Tuatujui mahali tunaenda. Huko tumeuza mashamba huko Bomet. Tulikuwa tunaishi Bomet. Lakini baba yetu ameuza. Na hii tulikuwa yetu hii tulinunua. Hatukuiba. Na hatukunyang'anya hawa. Ametuuzia sisi na tulipea pesa yetu. Sasa tumesema heri tutafute njia nyingine. Tujikinge tuangalie watoto venye itakatu. Alafu turudi sasa. Hatuwezi enda. Tutarudi tu hapa. Juu ni shamba yetu hii. Sasa tu hata mimi nikikufa nitashikiwa hapo. Watu angalia watu tayari alienda asubuhi. Hata wengine karibu hata apotee. Tukasema sasa tufuate na hii ng'ombe tuangalie tu vinyetu tunafanya.